Guys, Morara here, punda ya wananchi wa Kenya, and today I'm in Eldoret, City of Champions. And behind me is Eldoret Boma Airstrip. Now there's one funny thing I want to show you about this airstrip. So there's Eldoret Airport. This is not the airport, this is the airstrip. Now this airstrip, imepandwa maharagwe na imepandwa mahindi. Na mimi sisemi kupanda chakula ni mbaya. In any case, we want to increase food production in Kenya. Sasa ninaomba hivi. Mheshimiwa Rais, vile umepea huyu, amelima maharagwe kwa airstrip na amelima mahindi. There is a lot of public land in Kenya, which is unutilized, which is unused. For example, ile Olkejuado University mahali nilienda, and many other thousands of acres of land in Kenya which are unused. Develop a policy through the Ministry of Lands. Give the youth of Kenya opportunities to farm on those lands. Tupatie a renewable lease, tuwe tunalima kwa hizo mashamba za serikali, tunavuna chakula, tujigrow, mkitaka kuitumia, turudishe. A renewable lease, hata kama ni 3-year renewable, 4-year renewable, na mtupatie bei mzuri, maybe per acre 2,000 shillings, bas, ili pia sisi tujigrow, vile pia mmepea huyu opportunity, amelima mahindi acre, wow, hizi ni acre mingi, in the app. So I'm going to show you some of the things that are happening here at Eldoret Boma Airstrip. Still at Eldoret Airstrip. Nyuma yangu hii ni ngano. Hii bado ni shamba ya Eldoret Airstrip, eh? Hiyo ni ngano hiyo. Na nimeambiwa na watu wa boda boda wa hapa kwamba hii ngano ni ya Mheshimiwa Mandago. Yeye ndiye amelima hii. Na hata nimeambiwa hii mahindi ilikuwa inalimwa na tingatinga ya Eldoret Prisons. Kwa hivyo hata sisi tunaomba serikali muwe fair. The same way mnaalao wakubwa wanapata shamba za free, wanalima chakula, wanatoa chakula, wanaunda millions of money, wanasupply to cereals and produce board. Pia sisi vijana wa Kenya, tupee hizi mashamba za serikali which are millions of acres, hazitumiki. Pia vijana wa Kenya, give them a lease, they will not grab. Give them a lease, watumie pia wavune chakula, wajigrow, kila mtu anze kugrow. That is my suggestion for today. This is Kerenga Airstrip. Murkomen alitumia 50 million. No, 60 million. It was 60 million, not 50. Bana Murkomen, omba tu Mungu. Otherwise hiyo belt lazima tutauza to recover pesa ya Wakenya ama. Si ndio? Si hapa Kerenga Airstrip ndio mahali belt ya Murkomen ilitoka. Kenya ni nyumbani. Twende tuone Airstrip. Haya, pale wananiambia ndio domestic departures and arrivals. Si hapo ndio arrivals. Na hizi ni ndege, hii ni Jambo Jet na Skyward Express na Silverlink. Sinaitwanga Silverlink. Oh, kuna AirSaka, kuna AirSaka. 60 million. Na hiyo cargo section. Ofisi ya KAA ndio ile. Ama. lakini Murkomen 60 million. Ai. Hey. Wizi bila kazi, bila huruma. Kerenga Airstrip, Kericho County.